Utekelezaji wa bima ya afya kwa wote kwa kundi la watu wasiojiweza imeanza rasmi hii leo. Hii ikiwa ni utekelezaji wa kile ambacho serikali ilikinadi na kukieleza kwamba inahitaji kianze ndani ya siku 100 za kwanza. Waziri wa Afya Mohamed Mchengerwa akiwa pale mkoani Arusha leo alithibitisha kuanza kwa tukio hilo na kueleza ya kwamba mamlaka za mikoa na wilaya zinapaswa kuhakikisha jambo hili linafanikiwa, wakiwemo wakurugenzi, wakuu wa wilaya pamoja na wakuu wa mikoa. Ni jambo ambalo limengojwa kwa muda mrefu. Miaka kadhaa nyuma ahadi ilitoka ya kwamba Tanzania itaingia kwenye mfumo wa bima ya afya kwa wote. Vikwazo kadhaa vimekuwepo hapo kabla, lakini sasa jambo limeanza. Na licha ya kwamba kuanza na kundi la aina fulani, kuna wale ambao wengine walikuwa wakilazimika kuwepo kwenye bima ya afya, wakiwemo wafanyakazi wa umma na hata wale wa sekta binafsi. Makundi mengine yalikuwa yakiingia katika mwendo wa polepole ama mwendo wa kinyonga kulingana na utashi wao, lakini huko tuendako hili jambo si la utashi tena. Ndivyo ambavyo nakualika kwenye uchanganuzi yangu, matumaini ya kwamba siku yako imekwenda sawa bin sawia. Naitwa Nurdin Selemani, ndivyo ambavyo nakualika tuende sote hadi tamati ya jambo hili. Studio pale Dodoma tumemwalika Saidi Makora. Yeye ni mratibu wa elimu kwa umma kutoka Wizara ya Afya, ambaye amekuwa akilisimamia jambo hili kwa ukaribu kabisa, na yeye ndiye ambaye tutapata kujadiliana naye namna nzuri ambayo Watanzania waweze kulielewa jambo lenyewe limekaje. Karibu sana Makora. Asante sana Nurdin Suleiman kwa nafasi hii. Naam, tuanzie hapa. Kuna watu ambao wanataka kujua kwamba mpaka sasa serikali imefanya nini katika kuchuja na hatimaye kupata wale watu ambao wasio na uwezo iliyothubutu kuamua kuanza nao kwenye suala hili la bima ya afya kwa wote. Asante sana Nurdin, kama nimekupata vizuri ulikatika hapo mwisho, lakini kama nimepata vizuri swali lako ni kusema juhudi gani au taratibu gani ambao serikali imefanya kwa ajili ya kuwapata hawa ambao kundi tunaenda kuanza nalo kwenye hii awamu ya kwanza ya utekelezaji wa bima ya afya kwa wote. Ni sahihi? Naam. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya njema, na mimi nikawa ni sehemu ya wasaidizi Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, ambaye ndo msimamizi mkuu wa swala hili kwenye sekta ya afya. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini, lakini na kutupa kipaumbele cha kuisimamia sekta hii, haswa kwenye kipindi hiki ambacho mara tu baada ya uchaguzi. Ikumbukwe tu alipokuwa akinadi sera zake wakati wa kampeni, sisi tulikuja kipaumbele namba 1, ambacho ndani ya siku hizi 100 mojawapo ya jambo aliloliahidi ni utekelezaji wa sheria ya bima ya afya, kwa maana ya kuanza mpango wa taifa wa bima ya afya kwa wote, ambalo sasa kwa mujibu wa sheria Mheshimiwa Waziri Mchengerwa juzi Ijumaa litamka rasmi, na leo kwa mujibu wa sheria ndo imeanza kutumika rasmi, kwa maana ya kuwasajili wananchi kwenye utaratibu wa bima ya afya kwa wote. Nirudi kwenye swali lako kwamba kitu gani ambacho serikali imefanya na kuanza na kundi hili ambalo tuko nalo. Kwenye vipindi vilivyopita tulijaribu kuwaeleza wananchi kwamba kwa mujibu wa sheria hii kuna kipengele ambacho tunasema eneo mahususi kwenye sheria hii ni kutambua wananchi wasiokuwa na uwezo ambao watalazimika kulipiwa na serikali huduma za matibabu kupitia utaratibu wa bima. Ikumbukwe tu kwa mujibu wa sera yetu ya afya ya mwaka 2007
inataja baadhi ya makundi katika jamii ambayo bado itabaki ni kwamba ni kazi ya serikali, ukiachilia wale ambao wanachangia kupitia fedha taslimu na wengine ambao kwenye mfumo rasmi wa ajira za serikalini. Wananchi wanaotajwa kwenye sera ni pamoja na makundi maalum katika jamii, na makundi haya kabla ya sheria hii walikuwa wanahudumiwa kwa utaratibu wa ruzuku, au kwa maana ya utaratibu wa msamaha, wanapata huduma za afya kwa utaratibu wa msamaha. Sasa utaratibu huu ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu, ambao utaendelea kutumika kwa kipindi hiki cha mpito, ulikuwa una baadhi ya changamoto. Moja ya changamoto kubwa ni kuwacheleweshea wananchi huduma, hasa wale wasiokuwa na uwezo. Ikumbukwe tu, mwananchi ambaye hana uwezo akitaka huduma za afya ni lazima apitie kwenye dawati la ustawi wa jamii, ajieleze, ajaze fomu, wamfanyie usahili, waone kama anastahili kupata huduma hizi bila malipo. Wakati mwingine inawapa changamoto ya kuwachelewesha kupata hizi huduma. Kwa hiyo kwenye swala hili tumekuwa na mamlaka za utambuzi wa watu wasiokuwa na uwezo. Kwa mujibu wa sheria hii sasa imeongeza wigo. Awali ilikuwa ni taasisi ambayo iko chini ya ofisi ya Mheshimiwa Rais, ambao ni TASAF, wananchi wengi wanaijua, ambao ilikuwa inawatambua wananchi hawa wanapata huduma nyingine za kijamii. Sisi sasa kwenye sekta ya afya, mamlaka hii pamoja na mamlaka nyingine zitashirikiana kuwatambua wananchi na kuwaweka kwenye kanzidata ambayo itakuwa inatumika kuwapata majina ya watu hawa kutoka kwenye kaya. Uzuri kwenye jambo hili, kwenye utekelezaji wa swala hili kisheria, sasa linaongeza wigo kwenye mamlaka nyingine. Mamlaka za serikali za mikoa pamoja na tawala za mikoa na serikali za mitaa, lakini Wizara ya Maendeleo ya Jamii, ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inashughulika na makundi maalum, pamoja na TASAF na sisi Wizara ya Afya tunashirikiana pamoja kuwatambua wananchi kwenye maeneo yao walipo na majina yao kuletwa kwenye kanzidata, na hawa sasa ndo tunatumia hizo takwimu kuchagua wale ambao sasa tunaenda kuanza nao. Ikumbukwe tu kwenye sensa ya mwaka 2022 tuna kaya zipatazo 3,917,000 ambazo ni wananchi ambao hawana uwezo, ambao ni sawa sana asilimia kama 26 ya wananchi wote wa Tanzania kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Sasa kwenye hizo kaya 300,000 serikali tumeanza na kaya 900,000, lakini mpaka sasa ambazo ziko kwenye kanzidata ya serikali, ambazo wana vigezo vyote vya kuweza kupata huduma za kwa watu wasiokuwa na uwezo katika eneo hili la dirisha la bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo mamlaka hizi ndo zimetupa majina hayo, na kutoka kwenye majina hayo ndo tutaanza na kaya ambazo kwenye makundi hayo yote kama zilivyotajwa na Mheshimiwa Rais, kwamba makundi ya wazee, watoto, mama wajawazito, lakini wale ambao hawana uwezo pamoja na walemavu. Kwa hiyo haya ni makundi ambayo tunaenda kuanza nayo kwa ajili ya awamu hii ya kwanza, na kuwapatia huduma ya vitambulisho vya bima ya afya, ili wanapopata changamoto ya kiafya waweze kwenda kwenye vituo vya afya moja kwa moja bila kupitia kwenye utaratibu uliozoeleka wa kupita kwenye madawati ya ustawi wa jamii. Makora, umetaja kaya ambazo zimeanza ni kama 900,000, ukiondoa zile ambazo zimetambulika na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 zaidi ya 3,000,000. Wale ambao bado hawajaingia kwenye mfumo huu, hawa wao watafikiriwa lini ili na wenyewe waweze kupata faida ya kuwemo katika kile ambacho serikali imekilenga hasa katika eneo hili la afya na hususan bima ya afya kwa wote? Asante sana Nuruddin kwa swali lako. Kama nilivyoeleza mwanzo, swala hili tunalifanya kwa awamu. Kwa hiyo hata kwenye utambuzi swala hili litafanyika kwa awamu, kwa maana kila mwaka tutakuwa tunatambua baadhi ya kaya na kuziingiza kwenye utaratibu na kuanza kunufaika na bima ya afya. Kwa hiyo ni swala la muda. Wale ambao watakuwa bado hawajaingizwa, ule utaratibu uliokuwepo kwa njia ya msamaha kupitia kwenye madawati ya ustawi wa jamii yataendelea,
mpaka pale tutakapokamilisha mwananchi wa mwisho kwenye zile kaya 3,917,017 ambao wameshatambuliwa kwa mujibu wa sensa, na wale ambao tunawatambua kwa awamu. Kila tunaowatambua tunawaingiza kwenye mfumo na wanapata huduma. Kwa hiyo ni swala la subira, na hizi mamlaka kuanzia, kwa maana baada ya kuwa sheria imeanza kutajwa, na wenyewe wana programu yao maalum kama sisi tunavyofanya programu za elimu, na wenyewe na programu zao ambazo watazifanya kwa ushirikiano na serikali za tawala za mikoa na serikali za mitaa na mamlaka nyingine ambazo nimezitaja, kuwatambua na kuwaingiza kadiri ya utaratibu ambao watakuwa wamejiwekea. Kwa maana ya maneno mengine, Makora, unasema kwa mwaka huu ni kaya hizo tu 900,000 ndizo ambazo zimetambuliwa, na hao wengine wanapaswa kuendelea kufanya subira? Ndiyo, kwa hiyo utaratibu ni ule ule, wataendelea kutambuliwa na mamlaka hizo, lakini mwananchi yeyote ambaye atapata changamoto ya kiafya anaendelea kwenda kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya kuanzia ngazi za zahanati mpaka hospitali ya taifa, kwa utaratibu ambao tumekuwa nao miaka yote, ambao tunasema ni kwa njia ya msamaha, ili mradi mtu asiumwe akakaa nyumbani akafikiri kwa kuwa mimi sijatambuliwa na sijapewa kitambulisho basi siwezi kupata huduma. Huduma zitaendelea kutolewa mpaka pale tutakapomfikia mwananchi wa mwisho wa kumtambua na kumpatia kadi. Kulikuwa na utaratibu ambao NHIF ukiingia leo hauwezi kupata huduma siku ya pili. Katika huu mfumo mpya ambao unakuja wa bima ya afya kwa wote, hili lilizingatiwa, na nini ambacho sasa huyu mwananchi atakwenda kunufaika nacho moja kwa moja na si kungojea tena? Asante sana. Kama nilivyotangulia kwenye utangulizi na wewe kwenye maneno yako ya utangulizi nimesikia una mnukuu Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa leo alipokuwa akitoa hotuba yake kule Arusha, na alipotoa tamko hili la kwanza kutumika ambao ni leo tarehe 26, ni kwamba sheria hii inaweka maeneo mawili. Wananchi wale ambao hawana uwezo, ambao watalipiwa na serikali kupitia utaratibu wa moja kwa moja kwa kutambuliwa na fedha zao kulipwa kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya, yani NHIF, hawatakuwa na dirisha la kusubiri. Wakishatambuliwa na kupewa kadi yake, mwananchi moja kwa moja anaweza kwenda kupata huduma. Lakini NHIF pia sheria inawapa muda ambao tutautaja huko siku za mbeleni pia, baada ya kuwa lile awamu ya pili imeanza kusajiliwa, ambao umewekwa kwenye kisheria pamoja na kanuni ambazo jinsi ya kuwasajili watu na jinsi watakavyopata huduma. Lakini kwa wananchi hawa ambao kwa sasa tunawatambua wenyewe moja kwa moja tu, kwa sababu fedha zao zipo na zinalipwa moja kwa moja na serikali kupitia kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa maana ya skimu ya umma, basi wananchi hawa kadiri anavyoweza, akipatiwa tu kitambulisho, basi muda huo anaweza kwenda kwenye kituo cha afya na kupata huduma bila kusubiri. Kuna wale ambao wanajiuliza maswali kadhaa kwamba kuna wakati tulielezwa kwamba mfuko wenyewe NHIF ulitetereka. Leo serikali inakuja na mpango huu ambao utaingiza watu wengi zaidi kupata huduma. Serikali kuna fungu gani ambalo limeweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mfuko wenyewe unaendelea kuwa himilivu na wananchi wanapata huduma zote za umuhimu? Asante sana. Labda ni kwa kuwa nimeanzia mbele wale, lakini kwenye kipindi kilichopita nilijaribu kueleza kwamba kuna maeneo matano ambayo serikali kwenye sheria hii ya bima ya afya kwa wote yamezingatiwa. Jambo la kwanza nilisema ni ulazima wa kuwa na bima. Kama ulivyosema kwamba siku za usoni swala la kuwa na bima halitakuwa ni hiari tena, ila litakuwa ni lazima kwa kila Mtanzania na mwananchi yeyote ambaye anaishi kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni moja msingi ambao unawekwa na sheria hii. Swala la pili ni utambuzi wa wananchi wasiokuwa na uwezo, kwamba sheria sasa inawatambua rasmi wananchi wasiokuwa na uwezo, na sasa serikali inaweka utaratibu wa jinsi ya kuwahudumia kupitia kwenye utaratibu wa bima ya afya kwa wote. Lakini jambo la tatu na la muhimu sana ni kuanzishwa kwa mfuko maalum kwa ajili ya kukusanya fedha kutoka kwenye vyanzo mbalimbali ambavyo vimetambulika kisheria
kupitia kwenye sheria ya fedha ya kila mwaka jana kwamba fedha hizo kutoka kwenye vyanzo hivyo zitapelekwa kwenye mfuko maalum, na hizo fedha ndo zitakazotumika kuwagharimikia wananchi wasiokuwa na uwezo, kugharimikia magonjwa yasiyo ya kuambukiza pamoja na magonjwa ya dharura. Kwa hiyo uhakika wa kwamba wananchi hawa watakuwa na uhakika wa kupata matibabu ni kupitia kwenye kipengele hiki cha namba 3 ambacho ni kuanzishwa kwa mfuko maalum na kutajwa kwa vyanzo maalum vya katika sheria vya kuwagharimikia wananchi wasiokuwa na uwezo, na haya maeneo mawili ambayo nimeyataja ambayo ni huduma za magonjwa yasiyo ya kuambukiza ikiwemo saratani na magonjwa mengine pamoja na magonjwa ya dharura. Kwa hiyo wananchi waondoe hofu. Kwa hiyo serikali imepitia hizo changamoto zote ambazo mfuko wa afya, mfuko wa taifa wa bima ya afya ulipitia na kuja na mikakati maalum ya kuhakikisha kwamba huu mfuko unatoa huduma ambazo ni endelevu na wananchi wanazipata huduma zote kupitia kwenye utaratibu wa bima bila changamoto yoyote wakati wowote mahali popote walipo nchini Tanzania. Kitita cha chini kabisa kinaelezwa kwamba thamani yake ni shilingi $150,000 kwa baba, mama pamoja na watoto 4, maana yake watu wasiozidi 6. Kumeibuka maswali, kuna wale ambao wanatilia shaka kwamba kwa idadi ya watu hawa inaonekana ni kama mfuko unaweza ukaja kuelemewa. Ni kwa namna gani mmejipanga kuhakikisha kwamba mfuko unalindwa, huduma zinatolewa na bado wananchi wengine wanaendelea kuchangia? Asante sana Nurdin. Ukiona serikali imekuja na jambo ujue imefanya utafiti. $150,000 unaweza ukaitaja kwamba ni kidogo, lakini siku zote serikali huwa haifanyi kitu ambacho kitawashinda wananchi. Unaweza ukaiona $150,000 ukiweka kwenye mizani ya kuhudumia wananchi watu 6 kwenye kaya au kwenye familia kwa mwaka mmoja kama ni kiasi kidogo, lakini serikali imefanya utafiti. Wataalamu wetu wa masuala ya hesabu za masuala ya bima walifanya utafiti. Pia tulienda mbali zaidi, wataalamu wengine kutoka kwenye nchi tofauti nje ya nchi walikuja wakafanya tafiti, tukachukua ripoti zao na wataalamu wetu wa ndani mpaka tukafikia kiwango hicho cha $150,000 kwa huduma hizo za kwa maana ya watu 6 kwenye kaya. Na watu 6 hao tunawataja ni maana ni yule ambaye ni mchangiaji, mwenza wake na wategemezi 4, ambao kwenye wategemezi 4 hawa anaweza kuwa ni watoto wa mchangiaji wa kuzaa, wa kuasili au wa kambo, pamoja na ndugu wa damu ambaye ana umri usiozidi miaka 21, lakini pia wakwe wa mchangiaji au wakwe wa mwenza au kwa maana ya wazazi, na wenyewe watanufaika kwenye hiki kifurushi cha $150,000. Kwa hiyo tusikione kwamba ni kidogo kwa maana huduma hazitapatikana. Tuna uhakika wa 100% wa upatikanaji wa hizi huduma kwenye ngazi zote, kuanzia kwenye hospitali kwenye zahanati mpaka hospitali ya taifa. Kwa hiyo ni swala tu la wananchi kujipanga na kujiandaa. Itakapofika awamu ya kwao basi waweze kujiunga. Sisi tuna uhakika kama serikali, kwa sababu hili kundi kubwa ambalo awali ndio lilikuwa linadhoofisha mfuko, kwa maana wananchi wote walikuwa wasiokuwa na uwezo wanatibiwa kwa njia ya msamaha na fedha hizi hazirudi kwenye vituo. Sasa ni uhakika kwamba kupitia utaratibu huu fedha hizi zinarudi kwenye vituo, na niseme tu jambo zuri tu kwenye utaratibu wa ulipaji wa fedha hizi, vituo vitakuwa vinapata fedha hizi kabla ya kutoa huduma ili kusudi viweze kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo mwananchi muda wowote, hatutegemei kwamba ataenda kwenye kituo aambiwe kwamba hamna huduma hii. Kwa hiyo kama hili kundi la wasiokuwa na uwezo, serikali imebeba mzigo wote huu 100%. Tuna uhakika hatuwezi kupata changamoto yote, na huduma hizi zipatazo 372 zinaenda kutolewa kwenye vituo vya afya vyote ambavyo vimearishwa kwenye ngazi zote, na wananchi wajiandae kwa ajili ya kuzitumia huduma hizi ambazo zimeboreshwa kwenye vituo vyetu. Makora, hofu ya watu imekuja baada ya kuonekana kwamba huyu mtu ana uwezo wa kupata huduma kuanzia ngazi ya chini hadi kupata rufaa. Wengi wakawa wanaona kwamba
kadri unavyopanda madaraja kutoka zahanati kwenda kituo cha afya, hospitali ya wilaya na hatimaye rufaa, manake gharama zinatofautiana, ndiko ambako hofu yenyewe ilikuja. Katika hili mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba huko kote mtu atakakopita kusiwe kuna vikwazo na kuambiwa kwamba wewe kwa hiki ambacho umetoa subiri kwanza, utapata huduma baada ya wengine labda ambao wanachangia fungu kubwa zaidi? Labda tuna mfano mzuri tu ambao umeusema leo Mheshimiwa Waziri alipokuwa Arusha, alipotembelea kituo cha afya cha Kaloleni, akawiwa na kutoa maelekezo. Anaona kwamba kwa huduma zilizopo kwenye kituo cha afya ngazi ile, hospitali ile, kituo cha afya cha Kaloleni kinatosha kuwa hospitali ya wilaya. Maana yake ni nini? Huo ndio mfano wa vituo vilivyo vingi kwenye halmashauri zetu za wilaya. Mara nyingi Nurdin huwa anapenda, kwa sababu sisi sote, nasema mimi, ukiwa wilayani kwetu pale Misungwi, utashangaa ukienda hospitali ya wilaya, hospitali au kituo cha afya chochote, kadiri tulivyoweza kuboresha huduma kwenye vituo hivi, na wananchi ni mashahidi, kwa sababu sote tunatoka vijijini. Wale ambao sijajua wewe Nurdin kama umezaliwa hapo Ocean Road, lakini najua na wewe utakuwa na kijijini kwenu. Kama unapata nafasi ya kutembelea kwenye vituo vyetu hivi, utaona namna bora ambayo serikali imeboresha huduma kwenye vituo hivi. Jambo kubwa ambalo tulikuwa nalo ni wananchi kutoweza kuzimudu hizi gharama, lakini sisi tumesema kwa mwananchi kuchangia kiasi cha 150,000 kitatosha kuweza kuzifikia hizi huduma. Labda niseme jambo moja Nurdin, na wananchi wanaonisikiliza, wanaotutazama sasa hivi kupitia Azam TV, kwamba wananchi, kati ya wananchi 100 wanaokuja kwenye vituo vyetu vya afya, kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali ya taifa ya labda kama Muhimbili nitolee mfano, na hospitali nyingine za taifa zenye hadhi ya taifa, ni wananchi 80 wote wanapata huduma yani wanakidhi mahitaji yao ya huduma za afya kuanzia kwenye zahanati mpaka hospitali ya wilaya. Ni 20% tu ndio wanazitaka huduma za ubingwa na ubingwa bobezi kuanzia hapo ngazi ya mkoa kuja kwenye hospitali ya taifa. Kwa hiyo tuna uhakika huduma nyingi na mahitaji mengi ya wananchi wetu, huduma hizi zote wanaenda kuzipata pale. Lakini isitoshe kwamba kwenye huduma nyingine za ubingwa na ubingwa bobezi, kadri zinavyohitajika, itakuwa ni wajibu wa serikali kuona huyu mwananchi ambaye amelazimika kutoka kwenye hospitali ya wilaya kuja kwenye hospitali ya mkoa, kuja kwenye hospitali labda ya kanda au hospitali ya taifa, mahitaji yake ni yapi na yeye ana uwezo kiasi gani. Bado linabaki ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba kila mwananchi kwenye ngazi yoyote, yule ambaye anaweza kuchangia, yule ambaye hawezi kuchangia, basi utaratibu ule tuliosema wa rufaa lakini na msamaha, bado serikali haitauondoa, ili mradi huyu mwananchi yeyote anahitaji huduma hizo kwenye ngazi hiyo ambayo amefika na kuhitaji huduma hizo. Kwa hiyo niendelee kuwatoa wasiwasi wananchi kwamba huduma zote zitapatikana kwa wananchi wote kwenye ngazi zote kulingana na mahitaji ya mteja sehemu ambako amekuja. Makora, wakati wetu umetukimbia kweli kweli. Neno lako ni nini la faraja sasa, wakati ambako safari hii ya matumaini ya bima ya afya kwa wote ikiwa imeng'oa nanga hii leo kuelekea kule ambako kila Mtanzania atapaswa kuingia katika mfumo huu na hatimaye kuwa sehemu ya mpango wenyewe wa bima ya afya kwa wote? Asante sana. Ni kwanza kabisa tuwashukuru Azam kwa kuendelea kutuunga mkono kwenye hili, kwa sababu kazi iliyoko mbele yetu sasa hivi ya miezi 3 mpaka 6, kwa sababu swala hili sasa ni la kisheria. Kama nilivyotaja, msingi wa kwanza kwenye sheria hii ni ulazima wa kila mwananchi kuwa na bima, lakini mwisho kabisa ni wajibu. Imetaja kuhusu wajibu wa serikali kuendelea kuhakikisha wananchi wanapata hizi huduma, lakini pia wajibu wa vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, lakini na wajibu wa mwananchi. Kwa hiyo kwa miezi hii 3 ambayo tunaenda kufanya, tutaenda kuelimishana kuhusu dhana ya bima ya afya kwa wote, lakini wajibu wa kila mwananchi kuhakikisha kwamba anagharimikia huduma zake za matibabu kupitia kwenye mfumo wa bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo tuombe wananchi, na kwa kuwa Mheshimiwa Waziri juzi
jambo hili hatuendi kulifanya sisi kama sekta ya afya peke yake. Ni swala la sekta zote za afya, ikiwemo wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, mpaka mtendaji wa mwisho wa kwenye kitongoji na mtaa. Tunaenda kufanya kazi ya kuwaonesha wananchi umuhimu wa kuwa na bima ya afya. Kwa hiyo kazi hii ya miezi 3 mpaka 6 tutaifanya kuhakikisha kwamba tunawaelimisha wananchi, wanaelimika, wanashawishika, wanajiunga kwenye mfumo wa bima ya afya kwa ajili ya kuzipata huduma hizi ambazo serikali imezisogeza mpaka kwenye maeneo yao. Ifahamike tu kwamba kazi hii, sheria hii ilivyo nzuri, hatuendi kumshika mtu na kumpeleka polisi. Lakini kwa kipindi cha miaka 3 tutaendelea kufanya kazi hii ya kuelimisha wananchi. Kwa hiyo wananchi watuunge mkono, waone umuhimu, wajiunge kwenye bima ya afya pale awamu ya pili itakapofika ya usajili wa wananchi wote, baada ya awamu hii ya kwanza ya makundi maalum ya wazee, walemavu, mama wajawazito na watoto chini ya miaka 5 au na watoto wale ambao chini ya miaka 21 ambao sasa wanatajwa kwenye sheria hii wasiokuwa na uwezo. Said Makora, nikushukuru sana. Shukrani sana, asante sana. Naam, ni mratibu wa elimu ya afya kutoka Wizara elimu kwa umma kutoka Wizara ya Afya, Said Makora, ambaye tumejiunga naye kutoka pale Dodoma, tukipata kuhusiana na kile ambacho hii leo kimeanza safari ya matumaini ya bima ya afya kwa wote, ambayo msingi wa sheria baadaye unataka kila Mtanzania awemo katika safari hiyo ya kuhakikisha kwamba anapata bima ya afya kwa wote ili kutoa huduma za afya kwa kila Mtanzania pasi na kikwazo cha aina yoyote. Hadi kufika hapo ndio tunafikia tamati ya uchanganuzi kwa siku hii ya leo. Naitwa Nurdin Selemani, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka hapa UTV na nikutakia usiku mwema. Kwaheri.